Salamu alaikum. Salamu hizi nataka zimfikie Asha Juma. Ni somo yangu kama mimi ninavyoitwa Asha. Lakini Abdul Samad hakukosea. Wala Abdul Samad hakutukana mtu. Upo. Abdul Samad amesema ukikombine wazee wa Mombasa hakuna anayemfika Raila. Kweli? Raila alifungwa miaka minane. Aliteswa. Tutetea sisi. Raila alimleta Kofi Annan wakati wa nani? Wa Kibaki. Raila huyu alileta umoja wa watu wote hapa na kaleta handshake. Raila huyu alinipiga 10-0 Uhuru Park. Wanaume na masuruali yao hatukuwaona. Nampa salute mzee Raila. Japo mimi nilikuwa 5 tena lakini Raila nampa salute. Niambie mzee gani aliyokwenda akafungwa? Niambie mzee gani ambaye alokaa jela miaka 10 wazungumza habari ya vyama. Mwazungumza habari ya vyama hivi ambao mwataka kuvibuni. Vyama hemu achukuliwe mtu mmoja tu muwe kwendani muambiwe kuwa mtashikwa mtafungwa miaka 5 ama muache chama uone kama kuna mtu atakubali. Lakini Raila alikubali. Asha Juma ni mrongo. Asha Juma nakwambia ni mrongo wewe, na kama unaona umeshinda kwetu sisi hujashinda. Mimi nikakaa na wewe kwenye kipembe, mume wangu akija akiniona na wewe ataona njudume lile, atanipa mimi talaka. Bibi koma. Na Abdul Samad hakuangukiwa na kitovu. Sharif Nasir babake hakumwacha, alimlea vizuri. Na mama Nasimu akakilinda kitovu. Ukimuita viazi vya rojo, sijui viazi vya garai, basi viazi vya rojo na viazi vya garai. Mbebe. Tokualika uje uangalie kama Abdul Samad kweli ni viazi vya rojo ama viazi vya garai. Ni bosi wetu, ni mbunge wetu, tuampenda. Utuambi kitu wewe. Huna la kutuambia wewe. Sisi Abdul Samad tuampenda. Tuampenda sana. Umesikia? Umepata eh? Dada, mpe. Hii tabia kwenda kutukana watu ovyo ovyo koma. Hakutukana Abdul Samad. Amezungumza tu. Hawe viazi vya rojo vya nani? Mm-hmm. Basi tukualika tukutafutia guests. Uondo katonyeshe urojo wake uko wapi? Abdul Samad ana mke mwenye nyele paka mgongoni. Abdul Samad mke wake jito mtoto wa kike. Abdul Samad ana watoto wake. Hasbinallah wa ni'mal wakil. Huwezi kumpata Abdul Samad. Na haezi kukujibu. Abdul Samad amelewa kwa heshima. Sisi ndio tutakayo kujibu wewe. Maana waona umeshinda, hujashinda. Wala Abdul Samad hajaua. Sasa nakuachia na kibwagizo, kama wewe mwanamuelewa, elewa. Uache kwa na step hizo Asha Juma. Wakati huu ni wakati wa nge. Mheshimiwa hazungumzi maneno kama hayo. Kabisa. Mheshimiwa hazungumzi mambo kama hayo. Ukizungumza yapime. Wamwambia Abdul Samad vya zivarojo. Mbona tukanishia mheshimiwa wetu wewe? Kweli? Sisi tukwambia hivi. Tukwambia hivi tusikilize. Sisi watu wa Mvita County. Tutataka uje tuonyeshe urojo wa Abdul Samad. Uko wapi? Habari ndiyo hiyo. Ukimeza utabeba. Ukiona umezidiwa utasongea. Kwa sababu wewe unajifanya kwa wewe mmoja hapa, tutataka na sisi pia ujotue. Sasa wewe wakati wa nge, lakini wakati wa jongoo waja. Kama mwanamuelewa utanijibu.